Sasa example ni miulize. Pale mlifanya hivi. Ndio. Kama example tunafia mnafia kwa video hii kishiba kimoya mu video samaki. Ndio. Eh? Mnasema tutatosha samaki au mbia mwili. Mnafia kutosha samaki au muracha yako liberateur ulo wa chini. Mrumachaka naye. Ndio. Ule mwezi kumfungula anakausha mai samaki na ribakira mna. Ndio. Juu tuna blokaka tena mai. Unafungula mai inaanza kurudia na kumtoa. Twende. Ndio.